Unaona kumjia miaka hii. Unaona hizo pendeza. Tumenyana. Sio kama sio zote. Kwa maana vizuri kweli. Mbona ile koti hapa kwenye kula kama haijaonyesha vizuri. Sio vizuri afata kufurahi. Sasa unaona baba mzima leo ni mwaka. Unamuona? Kidogo yani nicheka. Asili suruali. Sijaelewa vizuri. Pauka. Sasa ni maswali kaka ninatoka kainuka jao na suruali. Aise, yani kidogo yani niamke pale nicheke na kwambia. Sasa nimeifunga, nimejikaza. Umejikaza? Mimi nilicheka nilingana chini ya kiti. Sikia. Hapana. Ona umezidi. Nilishindwa ndugu yangu. Yaani kabisa umechekea huko chini. Nilichekea huko chini ndugu yangu. Bandama langu halina nguvu. Hapana. Alafu mwenyewe anazunguka pale madhabahuni kote anaenda. Kwa ile suruali. Sasa huko alikotoka mtokaje? Jamani. Sinaona shida yangu. Ndio umenielewa. Mimi ndugu yangu nilikuwa naangalia tu alivyovaa. Habari za neno hata sijui. Yaani kwa hiyo hujasikiliza neno? Neno limenipita. Kabisa. Kwa mimi mwenzako hata sijafuatilia sana ila neno mwenzako kidogo limenigusa. Hapo kama mimi. Kwa hata tulivyofundishwa tushasahau. Tumefundishwa nini? Nilikuwa tunasikia tu mwendo usipungue. Na umezidi shoga yangu. Hapana. It's too much. Angepiga mhubiri kapendeza. Ningedaka kila kitu. Ila tu vile alivyokuwa. Yaani hata hilo neno linaingia katika. Kwa hiyo ungeanza kwanza nje muonekano, ya ndani ndio ungeelewa. Kwa hiyo tunaanza nje kwanza. Mlango nje kapendeza ndio. Na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe mpendwa. Bwana asifiwe. Mnaendeleaje? Naendelea vizuri. Tutafika. Hongera na ibada. Nimekuwa naongea na kiongozi na nimechukua mlango mwingine. Ndugu yangu. Juzi nilikuwa kwenye maombi. Nikaa nasikia sauti inaniambia. Nimesubua ilikuwa inazungumza ndani yangu. Ndio nikawa nimeenda kumuuliza mzee kiongozi ili anieleweshe. Na hiyo sauti ilikuwa inakusumbua inaongea na wewe. Sio niambie jamani. Dallas. Si unamfahamu Dallas? Dallas huyu? Ndio, Roho Mtakatifu anamshuhudia Mungu kwamba nikamshuhudie. Huyu Dallas ambaye sisi tunamfahamu, na ambaye unamfahamu. Ndio huyo. Afanya nini? Yaani Roho inanisukuma nikamshuhudie. Ila mimi sina uhakika kwamba ni Roho Mtakatifu. Ndio maana nilikuwa nimeenda kuuliza kwa mzee. Hapo sauti hiyo inakushuhudia inakutokea ninavyokutokea inasema Dallas afanye nini? Aokoke. Dallas huyu aokoke? Ndio. Huyu tunamjua sisi. Jana yenyewe hapo kalala mtaaloni. Juzi sisi katoka kupigana na nani? Sauti inakuja wewe. Hiyo sauti hiyo wewe una mawazo. Itakuwa ni mawazo. Hawezi kuokoka. Wewe unakubaliana na hiyo? Mimi sikubaliani nayo. Ni mwizi. Sikubaliana. Yaani mtaa mzima unajua. Bwana wewe alikuwa na mawazo na wewe. Ile sio sauti ya Mungu. Sio sauti ya Mungu. Unasema sauti ya Mungu. Huruma itakuwa limuonea huruma. Huruma zake sio sauti. Hapana. Yule Dallas kabisa. Alafu ndio amenishauri nikamshuhudie. Ukamnania ukoke. Mbona una mambo mengi ya kufanya msingi? Usipoteze muda wako. Yule kijana kashindikana. Ameshindikana kabisa. Mimi nikiongea nakwambia huyu hata nisikilizaje. Bora hata leo katukuta kipote hapa utaongea atakusikiliza. Kwa kweli usipoteze muda. Yaani bora hata hiyo zote ungekuwa umeiona hata kwa mtu mwingine, si ndio? Dallas huyu tunayemjua bora tungekuwa tatu kidogo ungetushawishi kwenye kinu. Yule hawezi kukusikiliza kwa lolote. Ameshindikana na mtaa mzima. Lakini anaweza labda kuokoka. Sina unasikia? Yaani mtu yani nisikudanganya. Dallas huyu kuokoka. Dallas narudia tena. Kuokoka narudia mara tatu. Dallas kuokoka. Haiwezekani. Hawezi.
Sasa na matukio ya ajabu. Yaani matukio ambayo kwanza tu eti muda tu wewe. Kwanza unapata muda gani wa kukaa kwenda kumueleza hivi? Muda gani unapata muda wote iko tungi. Muda wote iko chakali. Muda wote haeleweki. Huo muda wa kusema eti unatoa kongolo zako hizi unaenda. Unakumbuka jinsi Neema anatafuta kuku wake watatu. Si ndio inaonekana. Haya sasa muizi sasa. Afiti leo akaokoke kweli. Haependi huyu, yani yule haeleweki mtaani. Hamna mtaani mtu anayempenda na matukio ya ajabu eti nashangaa wewe Mungu kakutokea si ndio una upendo si ndio una huruma unaenda kumhubiria. Haya baba, haya mama nenda kumhubiria. Nenda kumhubiria darasa. Utatupa majibu. Haya matokoka. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe na wewe pia. Haya ufike na wewe salama. Haya. Safari njema kumhubiria darasa. Amekosa kazi. Ile sisi ya mtakatifu. Ile mtakatifu. Ile mtakatifu. Sasa yuko sawa. Amekosa kazi. Ila kweli utakuta kazi mwenzetu ana. Sio zako tuna kazi tunafanya huko. Zako kwenda Siano kumhubiria kweli vile mzuri. Yaani mimi yule rafiki yangu alina kusimungi. Na asipokuwa makini akienda kumhubiria labda aende bila simu. Anaweza kaondoka simu. Niko vinyi kosa tapigwa. Unaleta wewe mwanzo una lakini yule anaweza kumwambia ndiye mwenyewe unaleta malikani hizo. Yule kwambia hebu ushangaa makofi anamlamba makofi anarudi analia. Ngoja tupate habari zake. Anasema sauti ya wewe kumbe kwake nyeti tutazipata hapa. Subiri ataniambia yule kwa nasi nimepigwa unalia. Ataturudia hapa na kuambia kwenye safari hii ya wokovu usipunguziwe mwendo na mazingira yote kwenye malengo yako, kwenye maono ulionayo, malengo ya huduma, kwenye kazi yako, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, ili ya kwamba usipunguziwe mwendo. Hakikisha mambo haya ni ya muhimu kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, ujue unapokwenda. Unakwenda wapi? Ujue unapokwenda wapi, na ni muda gani ambao unatakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu usipojua unakwenda wapi, unaweza ukakwamishwa barabarani na usifike. Usipojua huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako inatakiwa ifanyike kwa kiwango gani, unaweza ukaifanya kwa viwango vya kawaida na usifike kwenye ile level ambayo Mungu anataka ufike. Kwa nini? Kwa sababu haujui unapokwenda. Mwenzako ujue unapokwenda. Ukijua unapokwenda, utakutana na mazingira, utakutana na jamu za kiroho, utakutana na mambo magumu, utakutana na shida, utakutana na ziki. Zile ziki hazitakupunguzia mwendo. Utakutana na watu ambao wamechoka na wenyewe wanataka wakuunganishe kwenye safari ya kukuchosha, lakini kwa sababu unajua unapokwenda, utawaambia mimi sijafikia hapa, kuna mahali ambapo ninakwenda. Hata kwenye safari hii ya wokovu wakati mwingine unaweza kukutana na watu ambao wanakukatisha tamaa. Wewe dada, hivi waambie usinipunguzie mwendo, kuna mahali ambapo ninakwenda. Sema amen. Jana mwenzako sinikuwa Majengo. Nimefika tu kwanza kitendo cha kufika pale Majengo. Nikafika pale nikakutana na wanangu wananiambiaje? Oa. Sikuna kidundo huko mtaa wa pili. Mwanangu kwenda. Mambo akaa sio mambo. Akaa sio kweli. Kile kidundo jana nilisikia kuna mazela kibao walikuwepo, yani kuwa na watu kibao, yani kama wote. Watu walikuwepo ila kidundo kilikuwa kieleweki. Umeona hapo? Yaani kidundo kaa kimepooza mwanzo mwisho. Mwanangu mapanga kaa nje. Watu wakajaa, watu shazi, watu wengi. Kwani sio vurugu hatari tena? Kwa hiyo mwisho wa siku ikaaje? Mwishoni wazee walikuja au mwenyekiti alikuja? Walikuja pale balozi nini. Watu wakaanza kuacha ndala mmoja mwanangu. Kweli noma sana. Mpaka sasa sielewi kwa nini. Yaani kikitokea
gazabu yani kwanza yani vipi mwanetu? Sawa. Naona mnachukua kitu kaya hapa kwanza. Naona mnapika pika. Tunachemsha hasira sana ujue. Sio mdogo. Vipi lakini? Gani mwanangu? Jana kuwepo na mtu hapo mengi gazabu. Kwanza upooze mwanangu. Kweli. Kwanza upooze. Ndo maji ya Mwamposa haya. Ndo maji ya Mwamposa. Achia twende kwao. Niko gazabu nikilewa sitozingua. Sasa tujenge kibanda mzee. Hii sio mike sije nasikia nikaongea naye. Sio mike nasikia nisikae naye sana. Shida nini mwanetu? Matatizo ya kidunia. Jana nikuepo mitungi huko Kizota mwanangu weze. Au vipi? Mlete kwanza tukuoneshe. Sasa mbona unakula tena ukati mwanangu? Maji ya upako hayo ukati. Sio kweli, hata mali hizo ya kupiga nayo hata mali. Hayo maisha yetu ya kweli, huu ni uhalisia huu. Hii si wapi tena japo umenunua nyie. Hata tukate. Hiyo nataka kwa mstari mdogo. Jenge kibanda. Mnaitaka tena? Shida ni nini kwani mdogo wetu mbona unaonekana kama una masomo mengi? Shida kwa maana nimeamua kuwa maisha yangu yao ya tulia kwanza. Maisha yangu ndio maana nimeamua yao ya pombe tu. Sana tulizaje wewe kama unapenda pombe singekuwa unanunua mwenyewe. Sasa nyie si ndio mmenunulia? Sasa tumekutembelea. Nina gazabu kuhusu jana. Jana ulifanya nini? Kulikuwa na dundo huko wameniletea dharau watoto huko Kizota sema maisha yenyewe kuokota mjue. Bwana. Sema chukua upako huu. Utakuwa ulitaka wewe kaka. Sinaonekana mimi ndo hivyo, sema ndo hivyo tu. Sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika hiyo mitungi. Sasa hivi jamani. Sasa hivi. Kama vipi mamdogo? Gani hao mamdogo bwana wananitaita bwana wanikata stimu. Mimi nakula zangu kisungula hapa. Na hakijaisha unataka uondoke. Sema msikilize. Sema mimi naweza na ufahamu tukupokee. Bana wewe ana shida gani? Maisha ya kweli ndo maisha yangu. Sahihi. Bana bwana. Kama hivyo mimi simsikilizi basi. Sikilize basi. Sio mamdogo, habari yako? Wewe nani unanijua mimi sikujui mamdogo. Mimi Dada Neema. Kwamba una neema nyingi umeokoka unampenda Yesu. Mimi niko rada unaniletea hizo habari za ibada. Na Mungu jema nimekuja kukwambia siku ya leo. Jambo la hela au jambo la hela? Hapana, ni jambo tu ambalo linatoka kwa Mungu. Neno la Mungu. Mungu wa nini? Mungu si huyu hapa unatembea naye. Kizuri ambapo kutoka kwenye neno la Mungu. Mimi mwenyewe mbona naamini hili yenyewe inatoka kwenye neno la Mungu. Si unaona upako kama maji ya Mwamposa kwenye neno la Mungu tosha hili. Wokovu gani? Wokovu makovu. Wokovu kutoka kwa Mungu. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya 9 nikusomea. Warumi sura ya 9 mstari kuanzia mstari wa 9. Hao Warumi wanasemaje? Wanaongea Kirumi. Wanasemaje? Ninasema vizuri sana habari ya wokovu. Kwamba ukimpokea Bwana kama mwokozi wa maisha yako, ukikiri kwa kinywa chako utapata wokovu. Kwa hiyo kumbe umenitoa kwenye starehe zangu unakuja kuniletea swala la msifu Bwana. Mimi na Mungu ninasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kuokoka ndo nini? Hebu nijue kwanza. Unajua kuokoka kwanza ndo nini? Mimi sina alama. Nipo vizuri. Na kunywa pombe zangu na hela zangu, naishi na wanangu vizuri. Sema gazabu tu. Kuokoka ni kubadilishwa upya. Yaani unakuwa mtu mwingine wa tofauti. Hutaitwa darasa mlevi. Baada ya kuleta stori za kueleweka unaniletea stori za kuokoka aisee. Mambo gani aisee dada? Mbona unafanya tuko rada unaleta mambo za ajabu? Mimi ningekuwa napata hela muda huu unanichanganya. Bwana mimi nikate maji. Yesu anakupenda.
Wewe mwenyewe Yesu anakupenda, achana na mimi bwana, weka mpenda Yesu huko. Wow. Sina